Maji ndo kama hivyo. Vyuma ndo vinaruhusiwa sasa kutoka Kibaigu hapa. Baada ya foleni kubwa ya maji. Vyuma sasa ndo vinaruhusiwa. Leo sio kukaa kulia. Leo moto utawaka. DJ hilo la ushindi watu wanawaishwa Kigoma. Vyuma ndo vinaruhusiwa sasa. Vyuma vimeanza kukaa kulia. Vyuma vimeanza kukaa kulia. Ilikuwa si mchezo. Ilikuwa ni jam si mchezo. Vyuma sasa vinaruhusiwa. Baigwa vyuma ndo vinatoka sasa. Vyuma ndo vinatoka kuwapeleka wasukuma Mwanza Ferrari kama Ferrari. Moto utawaka leo.